mambo vipi kwa mara nyingine tena nini kwa chini BJ Music Entertainment. Kama wewe ndio mara kwanza unatembelea kwenye channel yetu, tunakuomba usisahau kusubscribe na endelea kupata mambo matamu kutoka Niko Junior BJ Music. Haya basi, kwa siku ya leo tunakuleta habari mpya kabisa kutoka TZ Tanzania, Bong Dar es Salaam. Kama kawaida yetu basi, kumbuka kwamba leo tunakuleta habari kutoka kwake Hamisa Mobeto, ambaye amedondosha video mpya kabisa inajulikana kwa jina la Madam Hero. Video imedondoshwa masaa mawili aliyopita, inatamba kabisa na views 16,000 already. You already know Tanzania is doing it, man, is doing it. Yep, Hamisa Mobeto kabisa alipingwa kwa audio alitoa. Kuna dada wa Diamond mwenyewe alidondosha comment akisema kwamba angekuwa yeye angefanya vizuri zaidi. Basi unaonaje? Hivi unakubaliana naye kwamba yeye anaweza kufanya vizuri kuliko Hamisa Mobeto ama vipi? Basi nafikiri kwamba yeye akiona hii video basi atakaa kimya. Unaonaje? Au basi dondosha comment zako huku chini. Basi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel account yetu. Ni Niko Junior BJ Music Entertainment. Kwa mara nyingine tena tunakuletea habari mpya kabisa, trending news kama kawaida yetu. Na basi nakuomba nikuage kwa muda huo, ila tu tuko nawe kwa mara nyingine tena. Basi usisahau kusubscribe ili uweze kupata news tunakudondoshia kila wakati, kila siku, kila muda, every minute. Basi peace out.